The embattled Member of Parliament began his journey that will see him serve the sentences laid out for him as he awaits to appeal Thursday's judgment on Monday. However, in Sirisia, residents supporting the embattled Member of Parliament seemed to appeal on the streets, a battle that ensued with the police for more than 4 hours. Sisi kama wakaji wa Sirisia, tumekuwa kwa maandamano ya amani kwa ajili ya kufungwa kwa mbunge wetu, lakini polisi wanatupa tia kasi, wanaanza kuharibu biashara ya soko, watu wanatoroka, na sisi hatutaki vita kama hiyo. Kuna msema unasema ya kwamba mafu ya kale hayanuki. Na haya maneno yalikuwa ya kale sana. Hata kama yalitendeka. Kwa nini hawezi wakakaa kama wakaaji, kama wanduku? Alafu wakaseme sana. The 55-year-old leader has seen Kenya record a rare history in its books of justice. But for some, his work in the constituency speaks for itself. Lakini mimi naomba mheshimiwa wetu Uhuru Kenyatta Mungai. Kwa heshima yako. Kwa heshima yako. Mheshimiwa alikuwa anatembea na wewe. Western alitembea na wewe. Mheshimiwa alikuwa analala nje kwa shauri ya shiria. Sirisia kuonekana jinsi inavyoonekana leo ni juhudi zake mheshimiwa Waluke. Na tunataka kusema kwamba kazi ambayo mheshimiwa amefanya katika eneo bunge la Sirisia hili na yale tuliona jana katika hukumu ambayo ilitolewa na hakimu ambaye alikuwa anasimamia kesi yake, there was no proper justice katika uamuzi wa kesi hiyo. Member of Parliament John Waluke was sentenced after being found guilty of defrauding a state agency 297 million shillings, one that is the severest the country has ever seen in the recent history of corruption. Njoki Merita, Switch TV.